Are you happy? Is this Sam? You know what, by the way? Wacha tutadili na moju. Aizi ndanganya tinikuja huku all the way nilete hii vita yote ni kuharibia. Sasa mu anasaidia aje. Like me, apana, I just want my guy back. I don't care me, about it's you okay. People. I can talk to him. Anaitwa nani? Bravi. I can talk to Bravi. Neza muongelesha, niwaite, you know, tukae pamoja, we talk. Mutarudiana usijali and I'm so sorry. And you know what, by the way? I know what we'll do. I have a plan. Watch. We'll have to deal with more. Because naona ni kama Maureen. Hapana. Juu, okay, wacha ni mpigie. Because naona ni kama natry kutukosanisha. Ama unaona aje? Me right now, I don't even have the energy. Let me call it. You know what, by the way? It's okay. For me to lose him. Sina shida ni tamongelesha. End of vibe. End of vibe nipigie Maureen. Me. Sasa. Kwani uko wapi ushiki simu? Oh, niko na huko kwa soko fanya tuna baindi. Oh, ile place hapo chini. Guess what? What? Nimeenda kwa Kristine, nikampata na Sam. Can you imagine? What the heck? I know. Vile tu uliko nasema. Vile tu liko nasema ni ukweli. Nimewapata na Sam and like she don't even care like nimemuona. Like seriously, kwa nini wamechana hataki mrudiane na Sam? That's why. But I'm so pissed. Ukimuona bila nasema ati like they have nothing together. I know. Nimekuambia wamechana si mpoa. Nimekasirika, nataka hivi Maureen. Uko wapi? Tunaweza meet. Like tunaweza meet in dakika kama 5 hivi, I'll be there. Okay, bye. Bye. Kristine, if you come, we need to have a plan because nafikiria and I don't want to see you sad, by the way. Hakuna vile tu Maureen anaweza kuwa anatukosanisha, sasa tunaenda tumpate atuambie ni nini anataka. Sasa hiyo mimi unajua si get point because me what I want is my guy. Okay, atarudi but you have to deal with more first. Alafu then I'll talk to Bravin. Of course I'll talk to him. Sasa, tuwezena. Sige.